majina naitwa Bembo Malamba. Kwa leo ninakuja kusema kwa sababu ya Malamba TV. Tunahitaji support yenu. Tunahitaji umoja wenu. Endeni kwenye channel yetu Malamba TV, mka like, mka comment na mka share. Malamba TV ni kipindi ambacho kinyo utapendezwa nacho. Kinakuwa na vitu vingi sana. Kitakuwa na vitu ambavyo venye vitakuelimisha, vitakujulisha vitu vingi zaidi, vitakufundisha. Kutakuwa na kipindi, kitakuwa kipindi cha ngoma. Kutakuwa na kipindi ambacho kitakuwa kipindi cha dansa. Kutakuwa na kipindi ambacho kipindi kitakuonesha live. Kwa nini utoke katika umaskini? Kwa nini watu wanakuwa wabaya katika dunia? Kwa nini ndoa zinaachika? Kwa nini wanawake wamebadilika? Kwa nini wanaume wamebadilika? Malamba TV itakufasiria vingi na itakutanisha na watu tofauti. Itakutanisha na jinsi mtu anavyoanza organization yake ama organism. Jinsi venye mtu anaganya maisha. Malamba TV itakukutanisha na watu jinsi ya kupata visa. Malamba TV itakukutanisha na jinsi wanaocheza michezo tofauti ya asili. Malamba TV itakukutanisha na watu wa Mungu wanaojua kuhubiri. Malamba TV itakukutanisha na watu wanaocheza michezo aina tofauti tofauti. Ninakwambia usikose kuwatch Malamba TV. Usikose kushare. Mwambie jirani yako. Na jirani yako akamwambia jirani yake. Na ule jirani yake naye akamwambia jirani yake mwingine. Hiyo itatuwezesha kupata support yenu kubwa. Tazama tungaliki tunaanza na tuko tunajiandaa kwa uzinduzi wa Malamba TV. Na kuchunga ni wewe kutusaidia kufikisha ujumbe na yule mwingine akafikishie ujumbe na yule mwingine akafikisha ujumbe. Malamba TV ni mwisho. Hautakuwa disappointed kwa Malamba TV. Utafurahi, utaenjoy na utaelimika. Malamba TV ni kiboko. Karibuni sana kwa Malamba TV. Mnapoona video na ingia, tafadhali comment and share, like your video. Ni Malamba TV. Tupo watu wengi katika Malamba TV. Tumejaa kikosi kimeenea. Yenye imebakia kwa Malamba TV, tunabakia tunani hii.